Ndugu zangu wa Tanzania, habari za wasaa huu. Hivi karibuni tulipata kusikia kuhusu ripoti ya CAG. Mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Amekagua mashirika mengi na taasisi nyingi. Mimi kama mdau wa elimu, napenda nizungumzie upande wa taasisi za elimu ya juu. Na kwa mfano wa taasisi moja ya elimu ya juu na kwenda kuzungumzia DIT, ambako nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu. Serikali ya awamu ya tano imefanya vitu vikubwa vya kihistoria ndani na nje ya bara letu. Vitu vilivyofanywa na serikali ya awamu ya tano ni historia kwa vizazi vijavyo. Na vimeacha alama. Lakini pamoja na yote mazuri yaliyofanyika, kuna baadhi ya maeneo ambako bado kuna changamoto. Ni kweli kwamba serikali ya awamu ya tano isingeweza kumaliza kila kitu, kwa sababu changamoto katika nchi yetu zilikuwa ni nyingi sana. Sasa moja ya maeneo ambayo ni ya msingi kwa sisi kuyaangalia kama taifa ni sekta ya elimu ya juu, ambayo kweli nakiri kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zimebaki nyuma. Na kubaki nyuma kwa taasisi ya kutegemea tu na bajeti ya serikali na kwamba kuna ufinyu wa bajeti. Wakati mwingine inatokana na watu wenyewe walioko ndani ya taasisi. Kwa mfano, kama hakuna maelewano mazuri na coordination nzuri ndani ya taasisi, hata kama leo hii serikali ingetoa mabilioni mangapi kuyaleta DIT, bado hali itabaki hovyo. Kwa sababu lazima mazingira yaandaliwe mazuri kati ya uongozi na wafanyakazi, ili kile kinacholetwa kiweze kuwa na tija. Kama hamna mipango mizuri, mikakati mizuri, usimamizi mzuri, hata kama zingeletwa pesa kiasi gani, hamna kikubwa ambacho kingefanyika DIT. Ripoti ya CAG imezungumzia mambo kama matatu DIT. Imezungumzia hostels za wanafunzi za Changombe ambazo zimechoka sana, na ni kweli 100% nakubaliana nao. Zimezungumzia nyumba za walimu ambazo ziko eneo linaloitwa Kilongawe ambazo zimechoka sana, nakubaliana nao 100%. Imezungumzia upungufu mkubwa wa kompyuta DIT main campus, nakubaliana nao 100%. Wamesema DIT kuna kompyuta 240, hapo napenda nirekebishe, kompyuta 240 hazipo DIT. Hapo mmepigwa changa la macho kidogo. Katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT, ambayo ni moja ya taasisi ambazo zimetoa vijana wengi sana ambao ni mahiri katika kazi za mikono. Uende katika taasisi nyingi ndani ya nchi yetu utawakuta vijana ambao wamekuwa trained kutoka DIT, hasa kipindi ikiwa inatoa mambo ya advanced diploma na mafundi mchundo. Ilikuwa ni mahiri sana. Na imetoa watu wengi sana ambao wako katika sekta mbalimbali za nchi yetu. Ukienda TANROADS wamejaa, ukienda maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, TANESCO, TTCL wamejaa. Ilikuwa ni kutokana na ubora uliotokana na kazi nzuri ya walimu wetu wa kipindi hicho na wakufunzi wetu katika kazi za mikono. DIT ilikuwa more practical oriented. Lakini sasa hivi huo uwezo ni kama unafifia kabisa kabisa. Kuna changamoto kadhaa ambazo zipo katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam ambazo ningependa serikali yangu iziangalie kwa macho mawili na matatu, ili iweze kuzisaidia kuzitatua, ili kweli taasisi hii iendelee kuleta mchango mkubwa ndani ya taifa letu. Moja ya shida kubwa zilizoko DIT ni shida ya miundombinu. Infrastructure ya DIT imechoka. Majengo ya DIT mengi yamechoka. Mwanafunzi leo anatoka shule ya sekondari, akija Dar es Salaam anasema anakwenda DIT, akiamini ni mahala ambapo kwanza panapaswa kumuonyesha kwamba anaweza kichwani. Yaani mwanafunzi anapaswa akiona mazingira tu, yaani mazingira anayotamanisha, yamuonyeshe kwamba yes, this is the place where we can think of big things. Ili ni eneo ambalo tunaweza tukafikiria kufanya vitu vikubwa. Lakini mazingira ya DIT, wanafunzi wanapokuja kwa kweli wanachoka. Wanajikuta wengi wao hata sekondari wanazotoka mandhari yake inaeleweka kuliko mandhari ya DIT. Sasa hapo tu peke yake kwanza tunaanza kuwashusha morali wanafunzi wetu.
Kwa sababu tunaanza kuwaonyesha shida, kuna shida kwamba hivi itawezekana kweli? Kama hapa ndipo taasisi ya teknolojia Dar es Salaam ambayo inasifika ndani ya nchi yetu, lakini mandhari na mazingira yapo namna hii. Kwa mfano ukienda kwenye mabweni ya wanafunzi, yamechoka. Vyuo vya wanafunzi na vyuo vya walimu vimechoka. Madarasa yamechoka. Samani zimechoka. Yale ni mazingira ambayo hayawezi kumuaminisha kijana anayeingia DIT leo kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Kwa sababu pale tunaandaa wataalamu wa kwenda kutatua changamoto ndani ya Tanzania. Sasa mtaalamu huyu ambaye anashindwa kuutumia utaalamu wake kutatua changamoto za mazingira aliyopo, atawezaje kuconvert taaluma aliyoipata kwenda kusaidia taifa? Kama mazingira yake tu yamemshinda kutatua, ataweza kutatua mazingira changamoto ambazo ziko katika mazingira ya taifa? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa hiyo hilo ni lazima tulibadilishe. Leo hii tunazungumzia karne ya sayansi na teknolojia, information age, ndio ina peak. Ndio inayoongoza maeneo mengi sana. Hii ni information age. DIT inaitwa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Lakini leo hii ninavyoongea na wewe, maabara karibia zote za kompyuta DIT zimechoka, hazina kompyuta. Isipokuwa maabara chache, na mojawapo iko katika center inayoitwa India Tanzania Center of Excellence, ambayo kimsingi haifanyi ile core business. Ina train short courses pamoja na watu wa NVA. Lakini wale wanafunzi ambao ndio core business ya DIT, uende kwenye idara ya electrical engineering, uende kwenye idara ya computer, uende kwenye idara ya electronics and telecommunications, uende idara ya laboratory technology, uende idara ya mechanical engineering, hizo zote maabara za kompyuta katika hizo idara zimechoka, hazina kompyuta. Kompyuta zilizopo zote zimekufa. Ndugu zangu, katika karne hii kweli mwalimu anamfundisha mwanafunzi programming kwa kuandika kodi ubaoni. Kama laboratory hazina kompyuta, huyu mwanafunzi atafanya mazoezi ya kujifunza wapi? Ya kuweza kumjengea ujuzi, aweze kuwa web developer mzuri, aweze kuwa system developer mzuri, aweze kuwa na utundu wa kutosha wa kumsaidia kuleta chachu na tija ya ubunifu katika sayansi na teknolojia katika taifa letu. Apate ujuzi na uzoefu wa kumtosha wa kwenda kusaidia mifumo ya tehama katika taifa letu iwe bora. Hili sio sahihi. Hili sio sawa. Na kwa hili hatuwezi kukaa kimya. Lazima mabadiliko yafanyike ili DIT iweze kweli kuleta mchango katika taifa. Shida nyingine kubwa, ukiacha swala la miundombinu, tunazungumzia ubora wa elimu. Ubora wa elimu cha kwanza ni mazingira kama tulivyozungumza, ni maabara kama nilivyosema, vifaa vya maabara. Mfano nitoe mfano tu wa idara ambayo ni kongwe DIT ya mechanical engineering. Mashine nyingi zimekufa, mashine nyingi zimechoka, hazina service. Kwa wanafunzi wetu kwa sehemu kubwa siku hizi tunaishia kuwafundisha theory. Theory haiwezi kampa mwanafunzi wa DIT umahiri wa kwenda kwenye mitambo iliyoko katika viwanda ili alete mabadiliko chanya. Tutaishia bla bla tu. Na mwisho wa siku tutaishia kwenda kutafuta wataalamu nje kuja kurekebisha vifaa vyetu. Lakini ni vitu ambavyo tumevisababisha sisi wenyewe. Kwa hiyo ni mfano wa sehemu moja tu, mechanical engineering. Lakini inaenda kwenye idara zingine zote, vifaa vingi vimechoka vya kufundishia. Na wakati mwingine unafundisha mwalimu teaching material. Unaweza ukafundisha semester nzima hakuna teaching material. Wakati mwingine inakuja mwisho wa semester. Haya ni maeneo ambayo ni lazima tukubali kubadilika. Haijalishi budget ni ngumu kiasi gani, lazima tukubali haya maeneo tuyabadilishe. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo hatuwezi kuviacha. Huwezi ukazungumzia ubora wa elimu kama mwanafunzi anakosa vifaa vya kufanyia mazoezi kwa vitendo. Kama mwalimu anakosa vifaa vya kumwezesha katika ufundishaji, hatuwezi kuzungumzia ubora wa elimu. Ubora wa elimu hatuwezi kuzungumzia na kuangalia tu kwenye kusimamia mitihani. Unapima nini? Kama ulicho deliver huku ni pumba, unaenda kupima nini ambacho ndio unaangalia ubora wake? Ni lazima tukae chini tujihoji mara mbili, mara tatu, tutatue hizi changamoto. Changamoto nyingine iliyopo DIT ni mahusiano mazuri kati ya uongozi wa juu na wafanyakazi. Wafanyakazi wengi wa DIT wanakuwa treated kama ni takataka. Tuna uongozi ambao unafikiria unaweza kuleta mabadiliko makubwa bila kuwashirikisha watu. DIT ni walimu, wakufunzi, wafagizi
na watu mbalimbali wa masijala na maeneo mengine ambao wako DIT. Hawa ndio watakaoiwezesha hiyo DIT kufika mbali. Ukiwadharau watu hawa, ukawa mistreat, ukawafanya ni takataka, mwisho wa siku utapata matokeo ambayo ni takataka. Kwa sababu hata mtoto nyumbani ukimfanya takataka atakupa matokeo ambayo ni takataka. Kwa hiyo lazima uongozi wetu utambue na lazima serikali yetu itambue kwamba tunahitaji DIT kuwa na viongozi ambao wanaelewa maana ya uongozi ni nini, ambao wanaelewa kwamba uongozi ni dhamana, ambao wanaelewa kwamba uongozi sio kukaa tu juu na kutoa oda, lakini vile vile uongozi ni kushuka chini na kusikiliza changamoto za watu wako na kujadiliana nao na kupanga nao mipango. Uongozi sio tu kuimpose, sio tu kushurutisha watu kufanya kile unachofikiria wewe. Unaweza ukawa na mawazo mazuri sana, lakini ili kuwawezesha watu waweze kufanya yale mawazo yako na kuyatekeleza, ni muhimu ukawajengea sense of ownership. Uwafanye wajisikie kwamba na wao ni sehemu ya yale mawazo, ndipo tunaweza tukafika mbali. Lakini kama wewe kila kitu ni order, ni ukali tu usiokuwa na tija, hujali maslahi ya wafanyakazi wako, hujali maisha yao, hujali shida zao, unaona kama takataka, hatuwezi kufika mbali. Kwa unazungumzia uongozi mzima wa DIT. Uongozi mzima, kuanzia uongozi wa juu, uongozi wa wafanyakazi wa kawaida huku na maeneo mengine yote, uongozi wa idara na maeneo mengine yote, kuna shida kubwa ambayo ni lazima itatuliwe ili tuweze kupiga hatua. Kuna initiatives zingine ambazo zingeweza kufanywa na wafanyakazi peke yao. Lakini wafanyakazi wakishakosa morali, wakishafanywa takataka, wana staiki zao, wana shida zao mbili tatu hazitatuliwi. Haki haitendeki. Hata wakifanya zile shughuli ambazo kimisingi na makubaliano ya ndani inaonyesha wanapaswa kupata staiki zao, hawalipwi. Wanafundisha muda mpaka part time, wakati mwingine hawalipwi. Unategemea morali itatoka wapi? Kama leo hii mwalimu anaingia darasani, vifaa vya kufundishia hakuna, morali itatoka wapi? Kama leo hii wapo walimu wengi tu DIT ambao wanafanya kazi lakini ofisini kwao hakuna hata kompyuta. Yaani mimi mwalimu hata kwenye meza yangu kompyuta ambayo ndio inatakiwa iwe ni nyenzo ya kuniwezesha kuandaa vifaa vya kufundishia, au kuandaa materials za kufundishia, kuandalia mitihani, kuandalia mazoezi mbalimbali, kuupload matokeo na vitu vingine, hata kompyuta sina. Hiyo morali ya mimi kufanya kazi itatoka wapi? Kama leo hii tunaweza tukawa tuna jengo kama lile jipya la teaching tower ambalo ni jengo refu, lakini zipo lifti tatu na lifti moja tu inayofanya kazi, na wanafunzi ni wengi na walimu, kupanda huko juu unaweza ukachukua dakika 15 mpaka 20 tu kutoka chini ground floor kufika kwenye ofisi yako, morali itatoka wapi? Ni lazima tubadilike. Kama kweli tumedhamiria kulipeleka taifa letu mbele, ni lazima uongozi wa DIT ndani ubadilike, lakini ni lazima vile vile serikali yetu iangalie yale ya msingi ambayo yanapaswa kufanyika yafanyike, ili kweli tuweze kusaidia taifa letu liweze kwenda mbele. Kunapokosekana umoja, kunapokosekana muunganiko mzuri kati ya uongozi na wafanyakazi, mambo mengi sana yanaweza yakaenda hovyo kama yanavyokwenda hovyo sasa hivi, na ikafika stage ambayo ni aibu. Nitoe mfano mmoja tu. Mpaka leo hii ninavyozungumza, kuna changamoto kubwa kwenye mfumo wa tehama wa matokeo wa DIT, na imepelekea mpaka hivi ninavyozungumza semester hii walimu wanajaza maxi kwenye Excel sheet, na imechelewesha mambo mengi sana. Hili swala limefika hapo sio kwamba watu hawakuliona. Wapo viongozi walioliona huko nyuma, viongozi wa maidara na wengine, na walishauri. Lakini ushauri wao haukuchukuliwa wala haukutiliwa maanani. Imefika stage watu wanacheza na mfumo, watu wanakula rushwa baadhi. Alafu wanafunzi matokeo yanabadilishwa na wanaendelea na shule hata kama wale ambao hawakustahili kuendelea na shule. Haya mambo yametokea na imebidi sasa hivi mfumo usimamishwe. Watumie Excel, watumie mikono. Hii huu ni mfano mmoja wapo wa namna ambavyo mambo yanaweza yakawa mabaya kama watu waliopewa mamlaka ya kuendesha taasisi wakiendesha taasisi kwa namna wanavyotaka wao. Hii ni aibu kwa taasisi kama teknolojia Dar es Salaam DIT, ambayo ni tunajinasibu kwamba sisi ni mahiri katika tehama, kuwa na shida kama hii kwenye mfumo. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja ambao unapaswa kuliamsha taifa letu, unapaswa kuiamsha taasisi yetu na viongozi waliopo katika taasisi yetu kujua
kwamba tunapaswa kuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu shida hii haikuanza leo. Sio kwamba mwaka huu ndio huo mchezo umeanza. Huo mchezo umekuwepo, tumefuatilia tukagundua huo mchezo umekuwepo kwa miaka kadhaa sasa, lakini mwaka huu ndio imegunduliwa. Haikugunduliwa kwa watu wa ndani, imegunduliwa kwa watu wa ndani baadhi ambao waliona kwamba hiki kitu sio sahihi na wakaenda kwenye mamlaka zinazohusika kutoa taarifa. Uhusiano usipokuwa mzuri, tutazama na hatutaambiana kwamba tunazama. Ukishawafanya watu takataka, wataona vitu vinakwenda hovyo. Wengine wapo ambao wanafanya vitu vya hovyo na hamna atakayekuja kukuambia kwamba ah, pale kuna kitu kinafanyika kibaya. Kwa hiyo ni lazima tubadilike ili tuweze kweli kulisaidia taifa hili. Huu ni wakati ambao inabidi tuache ubinafsi wetu. Huu ni wakati ambao inabidi tubadilike vichwani mwetu. Huu ni wakati ambao inabidi tuache uoga usiokuwa na tija. Tuache nidhamu ya uoga ambayo haina tija katika taifa letu. Leo hii kijana kama mimi, kwa kudra za Mwenyezi Mungu nimeweza kusoma, nikafika mpaka level ya PhD. Nilikuwa na fursa za kukaa huko nje, kufanya kazi, kufanya utafiti. Lakini nikasema narudi nyumbani kwetu kusaidia nchi yangu. Hasa baada ya kuona juhudi kubwa zilizokuwa zinafanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alafu leo hii nakuja nyumbani, nimeamua kutulia nyumbani. Alafu mambo yanaendelea ambayo sio sahihi, alafu nikae kimya. Maana ya hii elimu yangu ni nini? Mchango wa hii elimu yangu ni nini? Alafu hata ukizungumza na viongozi kuwaelekeza kwamba jamani kuna changamoto hapa, badala ya kushughulikia changamoto, viongozi walioko kwenye taasisi waliopewa mamlaka wanatafuta kukushughulikia wewe. Badala ya kushughulikia changamoto ambazo zipo na umezionyesha na umezi highlight, wanatafuta washughulike na wewe. Wakiamini au wakifikiria kwamba wakishughulika na wewe ili wakutulize, ili kutuliza wengine. Unatuliza wengine, lakini hali ni mbaya. Ndio maana mwisho wa siku tunaishia mpaka mfumo wetu wa tehama una shida kubwa. Mpaka imebidi usimame. Hayo ndio madhara. Lakini kama mimi na huu natoa wito kwa vijana wengine wa Tanzania kwamba popote tulipo tuna wajibu wa kuisaidia serikali yetu. Tuna wajibu wa kuwasaidia viongozi wetu. Wajibu wa kuwasaidia sio kukaa kimya kama kuna vitu kwenye taasisi zetu zinafanyika ambavyo sio sawa. Hatutakuwa tunatendea haki taifa letu. Ni lazima tusimame kidete tuseme hiki sio sawa, hata kama itapelekea sisi kupoteza kazi. Kwani tukikosa kazi tunakufa? Kwani wangapi wapo na wanaishi ambao hawana hizo kazi? Leo hii tumeenda kusumbuka kutafuta elimu ili tusaidie taifa letu, alafu turudi tukae kimya ili iweje? Kwa lipi hasa? Kwa maslahi ya nani? Kwa sababu ni bora kama inashindikana na uongozi wetu hautaki vijana kama sisi tuwe na mchango, ni bora watuambie hatuwahitaji, na kama hatuhitaji shughulike na habari zingine au turudi kwenye mataifa mengine tukafanye mambo mengine, kuliko kukaa na kuwa wanafiki ndani ya nchi yetu. Kwamba leo hii mimi niko kwenye taasisi, kuna vitu vingi vinafanyika vya hovyo. Nimejaribu kuongea na uongozi, kuushauri, kuzungumza nao, lakini hamna kinachobadilika. Watu wanafanya mambo wanavyotaka, alafu niendelee kukaa kimya ili iweje? Kwa kuogopa kwamba labda watanishughulikia, taasisi itanishughulikia. Inishughulikie. DIT ni mahali ambapo vijana wengi wa Tanzania wanaotoka kwenye familia maskini wanakuja kusoma. Wengi ambao tunapaswa tuwasaidie ili wakasaidie familia zao. Vijana wangapi wanapita DIT kila mwaka? Kama mazingira ni mabovu, maisha yao ni mabovu wale vijana, elimu tunayowapa haina tija ya kuwasaidia kwenda kujiajiri, siwezi kukaa kimya. Na niko tayari hata kama nafukuzwa na watu wameshaanza kunishughulikia na wanaendelea kunishughulikia, wanishughulikie. Kwa sababu kwangu mimi, sacrifice nitakayoitoa ambayo itasaidia hawa vijana wengine ni bora kwangu kuliko huo mshahara ambao ningeupata. Hatuwezi tukaendelea kuishi kwa kujitazama sisi tu na matumbo yetu. Hatuwezi tukaishi kiunafiki kwa kuangalia tu yanayotuhusu sisi binafsi. Mungu alituweka katika hili taifa kwa makusudi ili tusaidie taifa letu liende mbele. Na viongozi wetu wanaokuwepo kwenye taasisi zetu ni lazima waelewe kwamba ni lazima watoe mwanya wa kusikiliza wengine, kushauriana na wengine ili tuweze kusaidia taifa letu kwenda mbele. Haijalishi kiongozi ana maono kiasi gani wala ana uwezo mzuri kiasi gani, hawezi kuipeleka taasisi peke yake. Kwa hiyo huu ni wito kwa serikali yangu. Tujaribu kuangalia namna ya kuisaidia taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Wengine hawa ambao tunazungumza tumeshaanza kupata matatizo, lakini tuko tayari tuendelee kupata matatizo kwa ajili ya kusaidia taifa letu. Tuache unafiki, tuache ubinafsi. Kwa sababu unafiki na ubinafsi
ndio umeendelea kuwapa mafisadi miaka nenda miaka rudi, kuendelea kunyonya rasilimali zetu, mabeberu na mafisadi, kwa kutumia watu wengine ambao wako miongoni mwetu, tukiendelea kuwa katika maisha ya dhiki na tabu, inabidi ifike sasa tuseme hapana. Na katika kusema hapana, lazima tuanzie yale ambayo yako ndani yetu, yako chini yetu, yako katika maeneo ambayo tunafanya kazi. Hatuwezi tukawa tunazungumzia tu wazungu, mabeberu na watu wengine, wakati kumbe kwenye taasisi zetu kuna watu, kuna vitu vinafanyika ambavyo sio sawa, tunakaa kimya. Huo ni unafiki. Na lazima tuache unafiki ili tusaidie taifa letu. Watu kama akina marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hawakuwa na ubinafsi, ndio maana waliamua kufanya magumu yote na machungu waliamua kuyafanya kwa ajili ya taifa letu kwenda mbele. Kama wangekuwa na unafiki, kama wangekuwa na ubinafsi, wasingefanya ambacho wamefanya mpaka kufikisha taifa hapa. Kwa hiyo naisi serikali yetu iwe makini na DIT, isimamie DIT inavyopaswa, ilete mabadiliko yanayohitajika, ifanye marekebisho yanayohitajika. Mfano wa mwisho kuhusu DIT, kuna mradi sasa hivi mkubwa ambao umekuja wa bilioni 74 kutoka Benki ya Dunia. Huu ni mradi ambao ni mkopo. Ni mkopo ambao mimi mlipa kodi nitaulipia, baba yangu mlipa kodi atalipia, mama yangu Mtanzania machinga kule na bodaboda atalipia kwa kodi yake. Katika mazingira tulionayo ya DIT ya uongozi na wafanyakazi, tuna mazingira ya hovyo, tuna mazingira ambayo hakuna uelewano mzuri. Na mfano wa mwanzo wa kuonyesha kwamba hakuna mazingira mazuri na uhusiano mzuri, nimetoa mfano kwamba maabara zote zimechoka, kompyuta zimekufa karibia maabara zote, na mazingira ya ufanyaji kazi DIT ni magumu kwa walimu na kwa wanafunzi. Kwa nini tumefikia hapo tulipofika? Tumefikia hapo tulipofika kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwepo huko nyuma. Moja wapo ikiwa ni changamoto ya uongozi, lakini moja wapo ikiwa wakati mwingine ni kuto kujitambua kwa watendakazi na wafanyakazi waliopo katika taasisi husika. Lakini moja wapo imekuwa ni kuto kuangaliwa kwa maslahi na stahiki za wafanyakazi. Hayo yote yamechangia. Sasa kama hayo ndio mazingira ambayo yapo bado DIT mpaka tunavyozungumza, unaleta mradi wa bilioni 74 katika mazingira hayo hayo bila kufanya mabadiliko yoyote, bila kufanya mabadiliko ya watu wanaofanya kazi ndani, bila kufanya mabadiliko ya uongozi, alafu unategemea huo mradi utafanikiwa. Katika huo mradi ni watonye tu, kuna moja ya shida kubwa ambayo tumeshaiona, ni component inaitwa sustainability. Ili mradi uweze kuwa endelevu, ili mradi uweze kuleta value for money, ili mradi uweze kutoa tija ambayo itakuwa endelevu katika taifa, ni lazima component ya sustainability ichukuliwe kwa ukubwa na upana wake. Bila hivyo haiwezekani, na haitawezekana kwa mradi huu kuleta value for money kwa nchi yetu. Huwezi kuzungumzia sustainability bila kuzungumzia watu. Huwezi kuzungumzia sustainability bila kuzungumzia kuwawezesha watu. Lakini huwezi kuzungumzia sustainability kama hutazungumzia usimamizi thabiti wa hizo rasilimali. Kwamba kwa mfano kompyuta zimeletwa, nani anashughulika kuzisimamia vizuri, kuzimanage vizuri, ambaye atakuwa answerable na responsible zikipata shida, kwamba either zirekebishwe au ibadilishwe inunuliwe nyingine? Ni lazima kwenye mradi kuwe na component ya sustainability. Kwenye makaratasi ya huu mradi component ya sustainability ipo, lakini kwenye real implementation mpaka tunavyoona mpaka sasa, hii component ya sustainability ambayo ilikuwa inahitaji kuwe established center, tunaita RAFIC, Regional Flagship ICT Center. Hii center napaswa iwe kama ni autonomous kidogo, iwe ni center ndani ya DIT ambayo inajisimamia, ili kweli iwe na uwezo wa kuchukua responsibility, ili iweze kuwajibika. Lakini kuwa established kwa hiyo center kuna pigwa chenga mpaka leo tunavyozungumza. Kwa hiyo mradi wa World Bank unakuwa implemented kama project, badala ya kuwa established center inayojitegemea, ambayo ina some sort of, ambayo ni semi autonomous, ambayo inajiamulia mambo yenyewe kwa kushauriana na viongozi ili iweze kwenda mbele. Hii component watu wanaipiga chenga, hawataki kuisimamisha. Na wasipoisimamisha, hizi bilioni 74 zinazokuja hazitakuwa na tija yoyote ya maana. Tutarudi kama ambavyo tuko sasa, hatuna hata kompyuta kwenye maabara zetu. Kwa na isi tena serikali yangu, hiki nacho kizungumza sio against anyone, ni kwa mapenzi mema ya taifa letu. Niko tayari kushughulikiwa kwa atakaye taka kunishughulikia kwa hiki nicho kizungumza, lakini taifa letu lazima lisonge mbele. Ni lazima tuweke ubinafsi wetu pembeni.
Ni lazima tukubali kusacrifice kama akina Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wengine walivyo sacrifice kwa ajili ya taifa hili ili taifa letu liende mbele. Hatuwezi tukaendeleza unafiki na ubinafsi ambao haufai. Kwa sababu kwa staili hiyo vizazi vyetu vitaendelea kuishi kwenye utumwa wa kiuchumi kama ambavyo sisi tunaishi sasa hivi. Kwa naamini serikali yangu imenisikia, naamini uongozi wa taasisi yangu umenisikia na utachukulia haya niliyozungumza kwa maanani na itayafanyia kazi ili tuweze kusaidia taifa letu kwenda mbele. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Asanteni sana.